Peji ya Kajala ya Instagram kwa sasa imekuwa na sintofahamu nyingi kwa kuwa anakuwa na posti vitu ambavyo vina make sense sana na pia vinakuwa na maana zaidi ya moja. So imekatika kubadilika huko, tumeona kwa siku nzima ya leo amekuwa akiposti vitu ambavyo vina maswali na kila ukipima huenda inaenda kwenye kile anachokimaanisha. Angalia katika Instagram status yake hapa ya kwanza amesema a man's biggest mistake, yani tatizo kubwa, mashida kubwa ya wanaume is giving another man an opportunity to make his woman smile. Yani kwamba shida ama tatizo la wanaume wengi ni kuwapa fursa wanaume wenzao kuweza kuwafanya wake zao ama wapenzi wao kuenjoy, yani kumfanya mpenzi wako enjoy na mtu mwingine. So kupitia hii watu wakasema labda kuna mtu anamfanya ama mtu alikuwa na Kajala mwanzo, sasa amempa nafasi ama nafasi imeshikiliwa na mtu mwingine ambaye ni Harmonize kwa sasa tunavyofahamu ama tunavyokuwa tunadhania. So ana smile kupitia Harmonize. Lakini si hiyo tu, tukija katika post ya pili ameweza kuandika being alone is okay, yani kuwa pekee ama kuwa mwenyewe ni poa pia. Ni kuwa na mpenzi, kutokuwa na mpenzi, kuwa peke yako ni poa pia, and being alone is okay. Lakini pia si hapo tu, kaandika nyingine, kaandika say no is okay, yani kukataa pia ni sawa, yani kukataa ni sawa, si shida. So hata akikataa ni poa. Kukataa labda kumjibu Harmonize no ama vipi. Starting over is okay, yani kuanza upya pia, yani kama kusamehe na kuanza kitu upya ni pia ni vizuri pia. So sio baya kuanza upya, yani starting over is okay. Lakini pia kaandika moving on is okay, kuendelea. Okay, kuendelea na hilo jambo ni vizuri pia. So kwa mtazamo inaonyesha ni mtu ambaye anashindwa kuwa na maamuzi kamili. Lakini pia anasema breaking up is okay, kuvunja pia kukata tamaa au kukatisha pia ni sawa. Huenda labda kukatisha mahusiano na yule aliyekuwa naye wa mwanzo, kama tulivyoona post ya kwanza iliyopita iliyosema kwamba tatizo la wanaume ni kubwa ni kuwapa nafasi wanaume wenzao, kuwapa furaha wapenzi wao. So huenda mwanaume wake wa kwanza amemtenda kitu kufanya Harmonize kuweza kumpa furaha zaidi, na kusema kuvunja pia mahusiano ama breaking up ni kukata uhusiano ama kukatisha pia ni sawa. So huenda kawa nakata kule arudishe pengine. Lakini pia kasema divorce is okay, taraka pia ni sawa. Divorce is okay, kuachana ni sawa tu, ni kutoa talaka ama kuachana ni sawa pia. So kupitia hizi tani huwa tunajenga maana sana hapa. Wengine nasema that is not okay, hiyo sio sawa. It's saying someone there aren't happy, kusema kwamba mtu fulani labda pale hana furaha, angali haijulikani so vizuri. So tumeona hapa kupitia hizi comment kidogo zina make sense na zinatengeneza swali ambalo ni kubwa mno zaidi. So lakini pia ya mwisho aloiweka hapa ni hii clip video ya yule mbibi aliyekuwa anaongea Kiingereza. So kaiandika this Valentine Day unaye wa kuvaa naye nguo nyekundu, alafu kaeka alama ya kuuliza ming. So hapo uende ukajibu sasa, je kweli unaye? Means kwamba anatulingishia na Harmonize. Lakini kupitia page ya Harmonize leo tumeona akiwa ameweka zawadi ambayo ni simu, ni iPhone kali hivi. Ameiweka kwamba anasubiri tarehe 14 ya Valentine Day ampe yule anayempenda, ambaye amemwimba kwenye wimbo kwamba tumtaje, na mwenyewe akasema ni kwa ajili ya yule wa kumtaja, yani kama unamjua mtaje. So si mwingine bali ni Kajala. This is JIRIWAS TV. In shortly, make sure kwamba una subscribe kwa JIRIWAS TV kwa habari na vitu vingine mbalimbali. Asante.